Hello guys, welcome back to my YouTube channel and this is Mankolo. It's all about Mankolo show. Na leo tumekuja tena hapa kupatana na nyinyi wase wangu. First and foremost, I want to thank you for everyone mwenye amekuwa akifollow stories zangu pale YouTube, amekuwa akismash hizo button ya like na kushare na kusubscribe hiyo pale YouTube, na mimi nashukuru sana. By the way, channel na grow poa, na mimi nashukuru sana vile ina grow. So leo, today ukiangalia mali tuko, tumekuja hapa kudiscuss history ya yangu ya mama Michelle na story ya Vicky. So kumekuwa na story hii, imekuwa noma, mali imefika, story zimekuwa noma. Nime receive so many calls from different part of the world, maze hii story yani imefika mali sasa ni mimi ni make decision. Na mimi pia siwezi make decision bila nyinyi kunisaidia kwa comment pale, kwa comment section. So mimi nawapenda sana, na ndio maana nimealika leo kwa studio yetu. Niko na upande wangu, niko na mama G in the house, na leo tuko na mgeni pia atajipiga intro, atuambie ni nani. Alafu we have today a fair talk. So kumbuka channel yetu is all about talk with Mankolo show, and today we're going to talk free and fair motion. Na on my right hand tuko na mama G, and on my left hand tuko na our mgeni wetu of which nampea na nafasi hapo atupige apige trust atusambie ni nani, yeah, na itakuwa poa. So the topic of today, mkifuatilia story yangu, ilianza DNA zilitoka, na DNA vile zilitoka, mazee vitu zikuwa vile tukua nuna expect. Ilitokea DNA mtoisi wangu, ndio mimi nimerezio mtoi for about 8 years, nimerezio mtoi for 8 years, of which mimi nimekuwa stepfather, na nimekubali na result, mimi sina shida nayo, but mimi bado nimekuwa na feelings na mtoi. Na pia na feel, kuna vinyo na feel should be part and parcel of that baby, because we want just the best for Michelle. DNA litoka, yes, but what's the future after hiyo maneno? Because mimi sitaki kupeana mtoto kwa mtu ambayo siko sure kama atamtake care. Hata Vicky alisema ati ako na bibi. Mimi sijui kama bibi yake ama girlfriend yake mwenye atakuja kuoa kama alitakuwa willing kulea mtoto. Because saa zingine umejua utapata nimeshaona so many cases, mtu anamari buda, anamari mwanamke mwingine na mtoi wake, alafu unapata yeye ajui hata mtoi wake anateswanga na huu bibi amemari mwingine. So hizo ndio vitu ma issues tunajaribu ku avoid. So leo tunataka kuongelea kuhusu Charles Kasubi. Je, mnadhani, how do you think I should be part and parcel of this baby after the result imetokea? Ama inakuwaje? Because hii story imekuwa noma kwangu, na mimi sitaki nipeane mtoto bila kufuata sheria. And that's why I have mama G today na mgeni wetu. Maybe waweza nipige intro before nianze wasemanga ladies first. Nitaanza na mama G atuambie kidogo, atupige intro tena kwa show yetu mara ya pili. Alafu atuambie 1, 2, 3 kuhusu hiyo topic ya leo, alafu tuta open hiyo discussion ikuwe free and fair. Niaje? Hapo sana. Uko salama? Nashukuru niko mzima. Umepotea sana? Si vile. Lakini bora uzima. Naona uko salama. Kabisa. Kama uko salama, hiyo tumeshukuru. Umejua wasemanga bora uhai. Na imekuwa long time before ever since tulifanya hiyo show about 1 week. Yes, like 1 week. Sign 1 week kidogo. Almost 1 week. And it's poor. We are very happy to see you here again, and we appreciate that. On my left hand, vile nimesema tuko na mgeni leo, na maybe nitamwacha tu atuambie ni nani, mbona kuna sisi leo, na hii story anataka kuingililia aje, na natusaidia aje. Maybe akona nini, maybe wachatu, msiongee mingi, atuambie. Ania. Kwa sana, okay, mia ito wa Swale. I've been following your channel. I just in my best, tumatoka mbali na hae. Kwa shuguli 1-2 pale, tumefanya na hae. Doni mekua nikifuatilia sana. So, nikasema hae, leo hata nifike, nika kuongelesha, nika kuambia lazima, nikuje kwa hesho, tukugea, ukaniambia ni sawa.
So today we found a story about the child. Najua situation unajua kila msana pitia huko nje bana. It's a wide thing and let me say the topics si ati nakuongelea mwenyewe. But wase wengi wanapitia the same challenge. Yeah. Imekuwa is a talk by the in the nature our culture like apart from the culture hata huko nje according to the rules that tuko na laws yenye inafuatilia about the child rights. Then unajua ina despite the pali huko na situation yenyewe iko unajua you know asemanga like what is the child ako condition gani that's the first thing. So that's why nikasema your story kusikiza yote nikasema let's come and talk and discuss at least to you want to unajua we have different ideas and look out here. Really poor by that and wanasemanga maneno magumu yakiletwa kwa meza hapa kosi wamesema penye kuku wengi hapa kosi mtama hapa kosi penye kuku wengi hapa kosi mtama na leo tunataka kupata mtama hapa kwenye kuku wengi na to we come up with the solution about this topic and it has been imenikula kichwa sana mimi aje watu wasema kwani kulienda aje kwa ulo what is happening mbona tuoni uko na mtoto kwa COVID and remember guys niko na mtoto currently niko na mtoto because nilimtoa huko kwa aunt yake juu ya nini hiyo hii threats alikuwa anapata mimi sijui ni nani alikuwa anatumia aunt yake hizo threats messages so aunt yake akaona hakuna haja kae na mtoto hii na hizo threats so alikuwa anaona kama life yake pia iko danger so tukafanyaje nikamchukua tu kwa home juzi amekuwa mgonjwa kidogo kiasi hapo but sasa hivi nashukuru ako salama nako poa so mamaji hii maneno umeona hii maneno wewe unaonaje hii maneno sasa according to you mmoja sasa wewe you are going to represent the gender utuambie una nini aje unaona hii maneno kwake mimi sasa kusema kweli aso pande wangu ama kama mzazi unaona yule ni mtoto kitu cha kwanza mtoto hajui chochote mtoto hajui chochote yani watu watatu wazima ambao wanapigana na mtoto anakuja kuumia kisa kwa ajili ya watu watatu ambao si vizuri vile mtoto hajui chochote upande wangu ningesema mtoto anajua kwamba wewe ndio baba ajui yule ni mgeni kwake. Maana yule hakumlea. Hakakuwa pale wakati akizaliwa. Hakujua chochote vile ambavyo mtoto anakula vile ambavyo amejitokeza tu kutoka mahali na kuja ni kwamba mtoto ni wangu unaona. Sawa tushukuru kwamba DNA ilifanyika ikapatikana kwamba mtoto ni wake. Lakini sasa hapa ukiangalia ni kwamba akija kumchukua yule mtoto. Akija kumchukua yule mtoto hatakuwa na amani. Na nikuulize, unajua umesema kitu fulani hapo na mimi na wewe tunajua huyu ni babake. Ndio. Law inasema yenyewe hata kama alikuwa yuko, yeye ni babake na ako na rights pia zake. Ako na rights hajakata, ako na rights. Ako na rights kama mzazi. Sawa. Lakini hapa tuangalie mtoto amemzoea nani? Unajua pia kuna kitu kingine ambacho tunastahili kuangalia. Mtoto amemzoea nani? Itachukua muda sana kitambo akuje yule mtoto akuja amzoea ama akuja kugundua kwamba ni babake, unaona? So, and that's why mimi nilikuwa naonelea tu yani huyu mtoto bado akae na mama na wewe ndio mwenyamba ajue kwamba wewe yani wewe ndio baba. Wewe ndio baba, unaona? Ada akae kujua kwamba wewe ndio baba. Ikifika mbele kuna miaka ambayo ikija kifika atakuja sasa akiulizwa kwamba unataka kuishi na nani atasema mimi nataka kuwa na mtu fulani. Unaona? So msilazimishe kwamba ati baba mara vikia anataka mtoto ama uacheni mtoto akae na amani na akae na mamake na akae na mwenye baba ndiye alikuwa anajua kwamba ni baba. So okay, mimi hapo naweza changia niseme ukienda kwa sheria na kufuata sheria the law inasema inasema mama anafaa kaa na mtoto akiwa na miaka acha sema 0 mpaka 18 yani kitu ya kwanza akiwa na 18 pale ndio sasa kama yule mtoto anaweza kuwa okay kupeana kwa baba yote ama pia tunaangalia the percentage. Unajua baba akishajua tuangalie ngati kukaa si kitu ya maana. Kitu ya maana kuna hizo nitamani basics anapata hako health inakuanga shelter inakuanga education there's about the schools and everything hata kama kuna hizi fights zote wanasemanga mother until afike 18 the mother anakuanga okay kupeana kisheria unless
kama wewe mama mwenyewe ndio hayuko ajali na ule reckless unajua nasema anga reckless mwenye yako shughuli zake always the child is there the baby ana shughuli so unajua according to nisikia na wewe maybe kama anakaa na aunt yake kwa sasa yako ni different kumaanisha maybe ina depend na relationship yako as a stepfather let me say stepfather relationship yako na mama ya mtoto cha kwanza umeona hata kama baba mwingine yako na ni biological wado tunaangalianga the present mali yako anapata the same anapata which condition na which condition umeona wewe sema unapeana na pali yako yako sawa kama ni real father anaweza kuja in atoe aseme natoa napeana 50-50 shares umeona 50-50 shares ya 50-50 shares ya the way tukakuka umeona so wakati mpana shares hiyo 50-50 inakubalika umeona unless kama kuna issue nyingine in between umeona kama wewe hujakubali ama wewe unakuwa mkubali so inaingilia the law court iamue lakini mimi ndasema card wewe sinaweza kupatia na kuambia unaangalia the condition yenye huko na huko kama huyu atakubali aseme mtoto ndio biological na according to the law sheria inasema huyu mtoto hawezi kupeana palipopote akae na madaka until afike 18 kama huyu atakubali mnaelewana atatoa 50-50 na wewe pia unaonekana na huyo mtoto unataka wewe unaonekana na mtoto kama nyinyi wewe na mama yake mko na nini gani sio mgani kama umeona unajua huyu hawezi afa ingilio atakuwa na deal na mtoto peke yake sasa nyinyi mtaendelea kifamilia hiyo itakuwa familia tofauti huyu yako kando hiyo ndio maoni yangu nasema sasa hii situation hii yangu DNA wakati DNA litoka wewe unajua muli watch ni mama Michelle alikuwa hapo na imagine tangu mama hiyo siku hayuko sasa hayuko amerudi mali alikuwa ni pale kwa Jemo jinsi mnavyojua so hiyo situation yangu na according to the law because Vicky mimi na shuku ni kama Vicky akona ile rights na Vicky can do anything because anajua nani hayuko mama Michelle hayuko so which kind of hapa inaweza kuaje because mimi sielewi mimi hakuna siku nilifukuza mama Michelle hakuna siku nilifukuza mama Michelle but hayuko but yeye anasema mtoto asipea wewe nadhani mimi niweza fanya nini because now I have this child mimi niko na mtoto mamake hayuko but sema mamake hajakufa hako but anasema demand ati mtoto asipeane sasa mimi mnisaidie hapa because mimi sielewi I'm a bit confused usichanganyikiwe sana maana hata upande wa sheria kuna kwanga na sehemu ambao wanaelewa upande wa sheria kuna ile sehemu ambapo huwa wanaelewa obvious unaona ndio kwa maana nasema huyu mtoto huyu Vicky ni mgeni kwa mtoto mwenyamba mtoto amezoea ni nani ni wewe na mama unaona so hata kama ni kwenda wapi wataangalia sasa ni right yake kama biological father kuchukua mtoto unaona lakini kitu ambacho mimi naomba isifanyike ni kwamba usipeane mtoto kabla mamake yuko kaya ni kama mamake hajarudi hata kama ni kwenda hata kama itakuwa mambo na koti ngojea mwanzo mpaka mama akuje ili hii kitu ndio nyinyi ni watu wote watatu hii kitu isuluhisho kwa watu nini kwa watu watatu unaona kwa mfano waweza kusema unamhurumia yule tu yule ndio babake mtoto anakuja anaachilia mtoto tena utasikia baadaye lawama ni kwako mtoto anaenda kufanyike kitu kile yule mtoto hata anaweza kutoroka unaona maana yule ni mgeni kwake anaweza kujificha na katoroka ama mtoto akishapotea tena lawama itakuwa ni kwa nani ni kwako unaona so usipeane mtoto kwa sasa mpaka mfuate the right channel ni sawa hivyo ndio mfano sasa because nimekuwa nikipitia comments za fans wengine wanasema wewe peana mtoto just accepted go which ni kweli I should accept and go and forget about it but which is the right criteria mimi nilikuwa nikistana na hiyo nifuate sheria niende kotini vika kuja kotini mama Michelle ako kotini because law inasema vizuri according to me vile nimesoma kidogo yenye nimesoma law inasema mama mtoto anafaa kuwa na mtoto kama ni mtoto wa kike anafaa kuwa na mtoto for a period of 18 years ndio ama maybe mnielewesha kila mtoto anakaa na mamake for 18 years ndio baada hapo sasa ndio huo anakuja
anakuja yani kuchagua mwenyewe mahali anatakapokwenda. Hao wenye ambao anakuambia ni sasa pia mimi naona juu na huo unapitia mpaka hizo comments za watu. Wengine kweli wanasema kwamba wewe peana mtoto, endelea na maisha yako, nini unaona? Si vibaya lakini sasa tuangalie maisha ya mtoto. Apart from here, mimi ndasema tuangalie the bond. Bond yako na mtoto, bond yake na mamake. Yes. Hiyo ndio kitu ya maana. Unajua the bond. Hiyo bond inaleta pamoja, ako na aje na wewe mnakaaje. Haiwezi peleka mtu mahali ajui huko bond yako iko aje na vile mtoto amekuzoea. Unajua mtoto pale amelewa mara kwanza anajua vile maisha iko anazoea. Umeona? So unajua kichanchi wa the environment. Everything in a change, like the condition, anakuwa... Mimi niko sure hata mtoto atakuja kuchua, akiye kwa saizi ni miaka minane, wataka kuishi na nani, na nani, atasema ni mwenye mbali kwa mezoa nae. Jusari ukwamba ni mdogo vile, yani, miaka minane alisi mtu amba mianza kujielewa. Because, anyway, do you think, kuna hii swali meni, muongea hapo kitu, nikarezi, kuna hii swali nimekumbuka, do you think it's right, okay, I was the father. Mimi niligro, nililelea Michelle nikijua huyu ni mtoto wangu. Unaona? And I had no grudge. Nilikuwa nampenda na bado nampenda jinsi hii. So do you think na Vicky kuna kitu alinibo? Okay, simjudge vibaya. Simjudge. Yeye pia hiyo ni opinion yake. Because do you think that a stepfather should be compensated? Maybe akipata mtoto si wake na amemlea for a long period of time. According to you, your opinion, unaonaje mama G? Upande wangu sioni. Nakuwa kompensata yule mtoto alikuwa ni wako. Wangapi ambao wamekuwa kilelewa na ambao si biological parents? Wako wengi sana, unaona? So wewe ulifanya kama wewe. Sasa sioni kama kuna kitu ambacho nasali hapo kama unasali kuwa compensated sioni. Hata mimi compensated mimi nasema hapo ni wewe na huyo mama mko wewe na mamaki mko na bond gani? Umeona? Kama bado mko na hiyo love, unajua kuna ya compensated by the way. Sio sioni kama compensated. Juu kusema upige budget, eh buda si ama utaambiwa ni pesa mingi. Au utaanza kupiga hesabu ya shule nini hata mwenyewe ujue hesabu zingine. Sio inakuanga like unasema let it go. Kaya umekubali, unajua kupia na mtu hata roho mzuri pia unabarikiwa inakuanga hivyo. Siwezi sema ati compensate. Okay, kama unataka unaweza fuata hiyo sheria mbio waone. Lakini mtoto ni innocent, nawe pia ni innocent hukujua. Umeona? So kuna vitu utakuja kusema ati wewe mimi ndaka pesa fulani, nini usi sema ati ni shamba ama ni gari. Umeona? It's shamba ama ni gari. Wewe ni mtu. Umeona? Mimi I believe mimi niko na feelings. When I was raising this girl, I had feelings and I took her like my feelings juu kujua. Ofichi mimi hata kama nini na ulimpenda juu kwa nataka mtoto. Sio? Can money replace that love? Money can not replace love. Yaani kitu ya kwanza inafaa ujue hiyo. You know this one, yeah. Because if you can kwanza mao tutakulipa pesa. Which is right then. But according to mimi naona kama I can't replace money with love. Sasa wewe mwenyewe kuuliza everything I did. Wewe mwenyewe unataka nini? Unataka wewe mtoto? Ukae naye. Mimi nataka tu hiyo bond ikue hata kama atakuwa anaenda. Ndasa mimi nakwambia hata kama sijasema sana kama naenda unajua inakuanga pia leo inakubali a visit like ana allow kwa mtoto anakuanga allow kwa visit ama aende atembelee babake real father hiyo inakuanga agreement which mnaenda mna agree inaandikwa pia unaona wana agree wanasema mtoto atakuwa anaenda kutembea so that in case mtoto afanye unajua watoto wanaweza potea kuna mtu anaweza chukua mtoto shangali potea umeona watauliza ilikuwa ameenda kutembea wapi umeona kama ijulikane ndio mtu anaweza kuja hivi mtoto aende naye utajua umeona juu wote mko nayo love na bado saizi mko nayo fight so the best way nakwambia pitia lo agree atakuwa anambia okay from this day maybe say Sunday to this day weekends ako huko umeona akiwa school time ako huko umeona hiyo ni nakuanga like allow sawa kwa free again unaweza kumia atasema kama hata ina visit shule ama visit wapi ya kuja kukutana mahali kwa hoteli wa kule ni sawa inaonga agreement umeona wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe na mama mtoto mnapaka pamoja bado unless kama mama yake ameenda ndio anasema mtoto anakaa mtoto anakaa mama yake mpaka afike 18 years umeona so kama mama yake ametoka mali huko hapo itakuwa sapo ndio itakuwa agreement sasa wewe ni nani kwake mtoto umeona juu sasa already umeharibu relationship na mama yake maybe ameenda kama ameenda kwanza maisha mengine maybe ulisema je ataenda kwa nani kama ameenda kwingine sheria inasema kana mtoto unless kama huyo mama ni reckless hataki kujali huyo mtoto yako maisha yake umeona kuna tungao maisha maisha yao anakuangalia kwa huko kesho kwa anazunguka hajitaka kujua kuhusu mtoto kama the lady yako hiyo kind then say na kwa who is responsible na nani yako more responsible anza saidia huyo mtoto asiend up kwa on the bad situation asiend up kwa maybe tuseme huko nje apotea kwa education na kwa health tumpata kwa street
which is not good. So tunaangalia where is the good condition. Unaona? Kama mama kwa hii side nyingine, so ndio hapo sheria itakuwa kama utakuwa labda kanae ni sawa. The father made the eligible father pia yuko poa na wewe umraise fit bond umeunda na mtoto. You don't want to stay with. Well, that's good. Now ndio naweza swali. Mimi nataka kuuliza tu swali moja. Do you think I have a say as a stepfather in this case? Because minimum na tu hii story ina revolve kwa the mother, the child and even and the biological father. Do I have a say? Niko na say. Ndio. Niko na say. Kumbuka wewe ndio umekuwa na huyu mtoto muda wote. Ambapo wewe pia mwenyewe unasali kwa considered. So nina find ni kwenda kitu accept. Yes. Maybe mjana anajaribu kuangalia sana akasema ni because unakaa involved. Wewe uwezi kosa la kusema maana umekuwa na huyu mtoto tangu azaliwe. Niseme kama bado yuko katika tumbo yake. Unaona? So uko na story kuhusu huyu mtoto. Kuliko hata baba mwenyewe. Wewe na mama Michelle ndio mnajua story ya huyu mtoto. Ndio mzuri. So if any kama kutakuwa kuna chochote ambacho na nini? Kama kutakuwa kuna chochote kuhusu mzuri ambaye unasahili kusemwa, I think unaweza kusema vizuri sana. Na pia unaweza kusikika. Hata kama ni mbele kwenye koti pia unaweza kusimama na ukasema A B C D. Unaona? Naika ukasikika pia upande wako. Ni sawa. Okay, me guys, me wanna say pale kwa comment section if you feel that you have something unaweza nisaidia na hizo comments, your advices, your opinions, tusaidiane pale ndo we see what the right thing to do. Mimi sina sema kitu naweza sema, but I want to thank you for your time guys. I want to say let us maintain the tempo, the love, the family. Talk with Mankolo Show and to subscribe, to share and like. Let us meet same time, same place, and God bless you.